Wezi kuwa chini ya maji na kila kona nilika joint. Tunakuwa jenjana kuna kitu inalika joint. Kuna nguwa ihadi na flavor ya chicken tikka boy. Huku the slimmest chick utaka the thicker coin. Mdani moto huku hadi mati na stripper ball. Kuna wenye alipangi fair huda ndia tipa home. Na wakifika penyo anafaa kushuka ndio dere walori ya dinde kusmama jipate thicker bro. Kuna mom, dad, but sister ndo play the bigger role. Yani ni trophy wife to whoever takes the winner home. Oh my god, see, now you can make a cinnamon. But ya jalingi tu borake alete dinner home. Siete akananga do, ni vile atakangi job. Alienda company 9 to 5 ndo atakangi bro. She puts God first but she wants a cash faster. Ajalingi sauce for it, adia naeza fuck faster. Hadi kwa parking lot, kuneza park faster. Kuna deliveries, kuneza cash up ha. Ni hii mta imefanya one boy great. Kuna kabudo lipia one boy rent. Na kuna wachu chinjia one boy late. Anampianga doa na letea my boy bass. Mkona loud bikes, tukona loud planes. Mkona sound bites, so hang around mics. Mr. Underground type, this so heaven sounds like 33 Ember 33 time.